vitendo zida vitendo malengo bila mipango tendelea kwa kuahidi tu mipango bila vitendo tutafikia malengo haiwezekani hata kidogo ahadi hamtimizi kwa nini mnaahidi miaka ya juzi juzi mulahidi madawati eti kila mwanafunzi ataketi kwenye kiti vipi mbona hatuoni nashangaa tushirikiane viongozi watuzi kwa pamoja tukomeshe hali hii shirikiane pamoja pamoja tunaweza tushirikiane viongozi watuzi kwa pamoja tukomeshe hali hii shirikiane pamoja pamoja tunaweza tushirikiane viongozi watuzi kwa pamoja tukomeshe hali hii shirikiane pamoja pamoja tunaweza Mwalimu mojoba ono na funds kama sabini Kitabu cha kuchangia vipi tutasoma vipi vipi tutelewa vipi Haki yetu ipo wapi haki mnalinda vipi mwenzetu jana kabakwa kesi imesha nyumbani Kwanini? Kwanini? Kwanini mtuhumiwa kufikishwa mahakamani? Tushirikiane viongozi watuzi kwa pamoja tukomeshe hali hii shirikiane pamoja pamoja tunaweza tushirikiane viongozi watuzi kwa pamoja tukomeshe hali hii shirikiane pamoja pamoja tunaweza tushirikiane viongozi watuzi kwa pamoja tukomeshe hali hii shirikiane pamoja pamoja tunaweza Watoto kike wanolewa kabla bada wajakuwa je hii ni sawa? Sio sawa. Huduma finyu hospitali azikizi metaje hali wajawazito na lala chini wagonjwa wanakosa dawa je hii ni sawa? Sio sawa kabisa. Sio sawa. Sio sawa. Kinyume na haki. Shirikiane viongozi watuzi kwa pamoja tukomeshe hali hii shirikiane pamoja pamoja tunaweza tushirikiane viongozi watuzi kwa pamoja tukomeshe hali hii shirikiane pamoja pamoja tunaweza tushirikiane viongozi watuzi kwa pamoja tukomeshe hali hii shirikiane pamoja pamoja tunaweza Kesho tunaiandaa leo. Sisi watoto ni taifa la kesho. Viongozi, tutendeeni haki ili tuwe na kesho nzuri.